bado bado kitu imeniwai, lakini na roll lakini na roll. The sun has set on a truly extraordinary man, a masterful yet thoughtful leader, a suave yet firm diplomat, one who served the nation with dignity and honor, one whose wisdom and diplomatic finesse kept Kenya both relevant and neutral, even as the whole world was in the grips of the Cold War. Wanting and desiring to lead this nation in faith. Takriban rais mstaafu mpaka sasa unahisi kwamba uliza tu kwa mtazamo wa mwananchi wale wanaohusika ambao umetaja kwamba ndio Paul Bearers wale nani makanali vyo vyao huwa wanahusika katika shughuli hii ni wangapi kwa jumla na je ukiwaona leo pia ni wale